Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya Tanzania. Picha zetu za anga zinatuonyesha hali ya upungufu wa mawingu unaendelea kujidhihirisha katika maeneo mengi ya nchi yetu. Hali hii inaipelekea nchi yetu kukosa mvua. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika mkoa wa Mara utakuwa na ngurumo za radi za hapa na pale katika maeneo machache. Hali ya ukavu tunatarajia katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Kwa hapo kesho, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika pwani ya kaskazini itakuwa na hali ya ukavu na upepo wa bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia pia maeneo haya yatakuwa na hali ya ukavu. Wakati kwa ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia mkoa wa Mara, Mwanza pamoja na Kagera kutoka kuna ngurumo za radi hapa na pale katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Shinyanga tunatarajia utakuwa na hali ya ukavu. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa tunatarajia kutakuwa na hali ya ukavu. Na katikati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro tunatarajia pia maeneo haya yatakuwa na hali ya ukavu. Mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na kusini mwa nchi yetu tunatarajia pia maeneo hayo yatakuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha chini kabisa cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Pamoja na hayo tunatarajia katika mkoa wa Mbeya utakuwa na hali ya kiubaridi zaidi ya mikoa mingine. Pwani ya kusini tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu na upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Mpenzi mtazamaji, tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa hapa barani Afrika. Na kiwango cha juu kabisa cha joto katika bara la Afrika tunatarajia kiwe nyuzi joto 41 katika mji wa Khartoum huko nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hewa tuna la ziada. Kwa swali au shauri, wasiliana nasi kupitia katika tovuti unazoziona kwenye runinga yako. Asante na usiku mwema.